banana. Catarina, weba se weba se tu burida. Anu. Santa. Santa tuca. Anu. Você é jati. Gula o nawe. Hajati. Eh. Anu. Katarina, tu suza bweru, wababaru wababaja kuzitila kugeti. Ama tuwe tila kumageti. Jovute inano tuka kugeti kaseta la hiyo weli. Weba ke. Katarina, tu nsibila bweru. Leta. Weba ke. Kukumanga, katuli mkunte kama katego ya gara kungoba. Nye baba, ama tekanga ina wakampandi sana inga sainiga. Katarina, tu nsiza na imbiya chanchi, tu nsigulida. Katia, babi baja na kutu ingija, weba ke mumoto kwa bunde uche. Ababi baja kula batia. Mwende msindulimi na umbidini. Hajati, bera yo, kesi za wao. Katarina. Anna, eh, ma. Umutuwa kumosa atadu kituwezi, so na yana hama sawa. Nangu, kita kichichendi kwa Katarina. Katarina, nkuangezo musala. Oja kukiongezo echia. Leba hava. Ono na mwefu nila. Katienda gewa. Wangende kupolisi.